Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nani nakumbuka ile kwenye vasiko ya ndo kwa maana alituokoa kwa damu. Kwa damu yake. Nibese ulifunza hapa. Wednesday. Oh Sunday. Damu ya agano. Luke 22. Luke 22 tufungue hapo. Damu ya hiki ni kikombe cha damu ya damu ya agano jipya. Ninamwagika kwa ajili yenu. Luka mtakatifu 22:20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika inayomwagika kwa ajili yenu. Aya, kwanza turudi kwa ya mama Esther hapo kwenye amesema Samuel ali Samsoni. Si ibilisi alikuja kupitia mwanamke. Hakuja mara moja na hakukuja mara mbili. Hakuja mara tatu. Aliendelea kujaribu. So juu umemshinda mara ya kwanza, usiseme nimemshinda ibilisi na utulie. Atakuja na atakuja na atakuja. Yeye atashindia hapo. So ukiona umemshinda, usirelax useme nimemshinda kwa hii. No. Atarudi tu kwa hiyo hiyo. Juu hakuacha kumsumbua kuhusu nguvu zake zinatoka wapi. So hata kama umeshinda the first time, kama ukijua kuna the second time, hata kifo. So wewe jua kama kuna trap shetani anakoga amekuwekea. Wewe jua weakness yangu ni wanawake. Jua atatumia wanawake, wanawake, wanawake mpaka. Juu kushinda kwake the first time haikumfanya akose kunyang'anywa nguvu na Yesu na Mungu. Si ndio? Yes, alishinda mara ya kwanza, ya pili. Lakini si ali give up at some point. So wewe kama wanadamu jua huyu atarudi na atarudi na atarudi, no matter how strong I am always weak. Itabidi uko hapo resist. Wakuresist to 24/7. Aya, pia niliposoma hapo hivi nikaonyeshwa kuwa Mungu akikuokoa kama Mkristo, anajuanga even if there is one in a million chance that utaenda mbinguni. For him Jesus it is worth it to save you. One in a million chance. Anajua yes, kuna 999,000 chances that utaenda kwa ibilisi. Lakini hiyo one, ako ready kutoa uhai wake kwa sababu ya hiyo. So every time, zile siku ya kwanza yenye ulinua mkono ukasema, futa kitabu changu kwenye jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, ukiandike kwa kitabu cha watu wazima. Si ndio? Inamaanisha, ya aliona hiyo chance moja. So kila siku unapofanya kitu, jua kuna chance napunguza na kuna chance naongeza. So there's a chance ukifanya kitu nzuri unaongeza 1, inakuwa 2 in a million chances yako kuingia mbinguni. Ukifanya nyingine 3 in a million. Lakini ukiendelea kufanya dhambi, hiyo odds inaendelea kupungua. So wewe unaendelea kujipeleka kwa ibilisi, kwa ibilisi, kwa ibilisi. So every person who was saved by Jesus through his blood has a chance of going to heaven. Ibilisi asikuje kudanganya kuambie, lakini wewe ni mwenye dhambi. Jua mwambie, one in a million chances. I still have a chance ya kuingia mbinguni. So usi give up juu. Ibilisi amekulemea ukwele, hey, mawazo machafu imekuwa too much. Jiambie, I have one in a million chances. So Yesu aliona hiyo one in a million akaona haja ya kuniokoa. Ndiyo mimi ni mwenye dhambi sasa hivi, lakini there is one in a million chances. Habari zenu watazamaji wetu wa Light Evangelical Church of Christ. Tunawashukuru sana kwa kutazama videos zetu, mahubiri, praise and worship, word of encouragement. Ningependa sana kuambia kwamba msubscribe kwa YouTube channel yetu na muendelee kulike na muendelee pia kushare. Asanteni.